Habari ya wewe. Mambo. Welcome to Swahili teachings. Let's see how is the food in Swahili language. How is the food? Je, ni tamu? Je, ni tamu? Are they sweet? Je, ni tamu? Are they sweet? Chakula ni baridi. Chakula ni baridi. Chakula ni baridi. Chakula ni baridi. The food is cold. Chakula ni baridi. Je, ina pilipili? Je, ina pilipili? Is it spice? Je, ina pilipili? Is it spice? Je, ina pilipili? Hiyo ilikuwa tamu. Hiyo ilikuwa tamu. That was delicious. Hiyo ilikuwa tamu. Hiyo ilikuwa tamu. Hii imeungua. Hii imeungua. This is burnt. Hii imeungua. This is burnt. Hii imeungua. Sitaki pilipili. Sitaki pilipili. I don't want paper. I don't want paper. Sitaki pilipili. I don't want paper. Sipendi maharage. Sipendi maharage. I don't like beans. Sipendi maharage. I don't like beans. Hii ni chafu. Hii ni chafu. This is dirt. Hii ni chafu. Hii ni chafu. Ni baridi. Ni baridi. It is cold. Ni baridi. It is cold. Naweza kuongea na manager. Naweza kuongea na manager. Can I speak with the manager? Naweza kuongea na manager. Can I speak with the manager? Naweza kuongea na manager. Sipendi kitunguu saumu. Sipendi kitunguu saumu. I don't like garlic. Sipendi kitunguu saumu. Sipendi kitunguu saumu. I don't like garlic. Thanks for listening. Welcome again to Swahili Teachings.